Yani kumbe hizi tetesi zinazosikika hapa chuoni ni wewe unazungumziwa. Tetesi za nini? Hivyo ni wakutembea na wanafunzi kweli? Mzazi akwambia akimwambia chochote mtoto wake, mtoto anajadika utekeleze na sio kupinga. Sio vizuri badilika. Sijakuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia katika hicho chama chenu mimi siji kuingia. Yani mkao vikao mfanyeje mtajua wenyewe, mimi hamnipati. If Evering, wewe hapa chuo umekuja kusoma au kufanya mapenzi? Kwani una mchumba tofauti na wewe unakutafutia? Kumbuka mimi ni mtu mzima na akili zangu. Mpaka nimekufuata hapa na ile unachokizungumza. Haki mpaka nachanganyikiwa. Mpaka namchukia mwanangu kwa sababu yako wewe. Nini? Yaani umeniuzi, umenikera vibaya mno. Kizungumkuti, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.